Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Ama kwa hakika ubuheri wa afya kabisa ukiwa na afya njema, na kama hali yako sio nzuri basi tunakuombea uendelee kuwa salama. Sisi tupo hapa kwa habari kem za kimichezo, tukiangazia baadhi ya matukio muhimu wakati michuano mbalimbali ya ligi ikiendelea kuchukua nafasi, basi sisi tunakuwa karibu na wewe kukusogezea habari za msingi. Kila mmoja anapenda kwa kwanza kupata habari za kimichezo, na sisi ndicho tunachokifanya. Kwa karibu na sisi kwa kusubscribe ili uweze kujua habari zote kuhusiana na ligi kubwa na maarufu zaidi duniani kama ligi za Uingereza, ligi ya pale South Africa au Afrika Kusini, ligi ya Misri na nyingine nyingi. Hasa sisi tunajihusisha sehemu kubwa na magoli, hasa matukio ya muhimu kama matukio ya penalty, matukio ya kadi nyekundu na matukio yote ambayo mwanamichezo yote anatamani kui